Mwanza. Pita kwa Chama, Katus Chota. Israel Patrick Mwenda. Ndona cheza nivyo sivyo kumchezea Klatus Chota Chama. Chota Chama, Klatus. Kisha iweka kwenye lango, imepita kwa Seji Pascal Wawa. Hey! Bandi Kagere. Anasima jicho moja, Bandi Kagere. Anaweka na Pascal Seji Wawa. Bandi Kagere kaweka kambani. Mara pili kwa Simba. Alichokifanya Medi Kagere, tazama mpira wa adhabu ulienda kutoa kwa Sergio Pascal Wawa, akamsogezea Medi, akaigusa. Walinzi wa Alliance walitegeana kuruka kucheza ule mpira, na walichofanya Simba ni kutumia faida. Kagere anaruka juu, anafurahia.